wanaotutesa ni wale tuliowasaidia kuoa, tuliwasaidia biashara, tuliwapa mitaji. Ndio wanaotusema vibaya. Ndio wanaotulalamikia. Mwai kuona mtu kwenye familia unampa nguo, baada ya kushukuru anasema amekuta yeye imemchosha, ndio ameamua kuniachia. Unampa nzuri mpya, anasema ameninunulia mpya inayopauka, za kwake nzuri hataki kunipa. Unachouliza hiki kiumbe kinataka nini? Kinataka nini? Unamsaidia hasaidiki. Unaona? Wale walalamikaji kwenye familia ndio wanaotutesa. Unafanya vitu kwa ajili yake lakini hawezi kuappreciate. Hawezi kushukuru. Ni kulalamika. Pa kunajiuliza anachotaka ni kitu gani?